Narok oye! Narok tusalimiane na mnae, Narok, asante sana. Mimi ningependa kusema asanteni sana kwa kuonyesha heshima kubwa sana kwa mheshimiwa naibu wa rais ambaye ni rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya na ndugu yetu Patrick Ole Ntutu ambaye atakuwa gavana wa pili wa jimbo la Narok. Sisi tumekuja hapa kwa heshima, tumekuja kushuhudia ile kazi Ole Ntutu Patrick amefanya. Tumekuja pia kushuhudia yeye kukutawazwa na kukubaliwa na watu wa Narok kukombania kiti cha ugavana, na tunaamini kwamba ataweza kushinda. Kwa sababu ni nini? Sababu ya kwanza ni kwamba kiongozi lazima akuwe ni kiongozi ya kuunganisha watu, akuwe ni kiongozi mpenda amani, akuwe kiongozi mwenye ako na maono. Ukiona ile sera ambayo Patrick ameandika ni sera ambayo inaweza kuinua mwananchi wa kawaida kutoka chini kwenda juu. Na sisi watu wa UDA, watu wa Kenya kwanza, sisi tumewachia ndugu zetu matusi. Sisi tumewachia hawa agenda yao na mpango yao ni ati wanataka kuwa kwa ile inasema Stop Ruto Movement. Sisi atuko kwa Stop Ruto Movement. Hawa hawana policy. Sisi hata policy yetu sio Raila. Sisi policy yetu ni kuinua mwananchi wa kawaida kutoka chini akuje juu. Vijana wetu wapate kazi, uchumi wetu ukete ukajengwa, ukatusi uweze ikainizwa kuhakikisha kwamba Narok imeongezewa pesa chungu nzima na kwamba kaunti ya Narok inaweza saidia watu wake. That is our policy, that is our dream, that is our plan to give hope to the people of Kenya instead of those whose agenda and they are preoccupied in what they call Stop Ruto Movement. For us, we have an agenda, we have a plan, we know where we are going, and we want Kenya to be a better place than it has ever been. Asanteni sana na Mungu awabariki watu wa Narok.